Benjamin. Unajua, kuna squeeze hii movement ya boss, eh? Lady anajita boss lady, eh? Mm-hmm. And yeye ni msimamizi. Kabisa. Sasa kule kazini, ana wafanyikazi wako chini yako, wanamuita madam, boss, wanainama, HR, wanamshugulikia, driver, mwanaume anakimbia pale, kinyara wai kuja. Kwa hivyo wengine akikuja nyumbani kwa sababu bado wanamfanyikazi, yuakuja tu na ile kofia ya kusimamia. Sasa, mwanaume mimi siendi kuoa boss. Naoa rafiki. Eh? Mm-hmm. Mtu tulie level moja. Hata kama unamfanyikazi, lazima ukifika nyumbani uvue ile kofia. Kwa sababu unaweza kuwa na cheo kikubwa hadi kuna troop of cars na security na detail na wafanyikazi wengi. Usipobadilisha akili utoke kwa served to servant, anayetumikiwa kwa anayetumika, hauta join kijakazi huyu hawe hati nyinyi muna serve. Kwa sababu hata mimi nikienda kwangu na serve, ukienda pale una point una alafu una shout, unaangalia hapa kuna huyu hajafanywa hii, hujafanya hivi, ile attitude peke yake inaumiza hata sisi tuliooa. Kumbuka tulisema kwa filosofia yangu kwamba kijakazi ni msaidizi wa mama, si msaidizi wangu. Msaidizi wangu ni kijana anayenioshea gari, yule anayenishughulikia. Kuna specialization of duties. Zile manual male duties ndizo mimi nitaajiri mfanyikazi na na manage, najua ni nani nimemfuta nimemlete. Yule wa pale nyumbani, ule ni wa mke wangu, ni wa mwanamke pale. Kwa hivyo nasema shida kubwa nimeona na wadada wa hiyo nyumba ni kwamba anakuja nyumbani akiwa na attitude ya boss. Kwa hivyo, mwanaume kwa sababu natafuta, sitafuti boss hapa na sitaki kusimamiwa. Yule anayetumikia kama servant, anaweza kuanza kuvutia sana, bila hata kutamanika. Hati si yeti amevaa kwa kuseduce. Attitude ya kwamba ready kuserve, nikumbushe wadada kwamba, pale kwako nyumbani usikuje na uboss. Na hata kuna siku niliwambia, hii kujiita tough. Boss, nini, super-powered, high-powered CEO. It's not attractive. Wachana na hizo title. Hata, you don't need them. You don't need them. You unaweza kutumika kama Mother Teresa ubadilishe dunia bila kujita high-powered CEO. Wacha kutishia watu. Wewe tumika. In fact, leadership ni kuwa servant. Hata ukiwa na cheo cha juu, na wale wako chini yako wanaona bado ni mtu mnyenyekevu. Hauna domineering attitude. Unapendeza zaidi. Jambo lingine ni kwamba, huyu amekuja kukusaidia sio kukuchukua nafasi yako. Hata kama ni upishi usiache ndio yako jikoni, najua iko wapi. Wakati ya yuko haujiwezi, hujui hiki kinawekwa wapi. Na usifike mali ana hadi unakuwa na ule mwanamke bi msafari ameeleza huyu jamaa alioa vibaya. Unajua wakati mwingine mwache kushinda mkisema tumesema eti huyu aliwakilishwa. Wakati mwingine wanaume tulioa mwili hatukuoa character. Uliona mtu anapendeza kisha ukakula kisirisiri ukajichanganya usasa ukasema umeoa. Mtu ameketi tu, hajajua kuna mke mwingine watoto. Huyu hata wale hata macho imefungika, alikuwa anatafuta mali ya keti tu. Wakati mwingine tusemeni ukweli, huyu ana hekima, haoni ni bongolala. Haelewi yako wapi. Kwa hivyo, huyo si mke, akukua na mke pale, ni mtu tu yako hapo. Kwa hivyo, huyu kijakazi alipata vacant space. Iko na mtu pale na hajajitimiza. Ni kusema, la tatu la mwisho ni kwamba, usidelegate, unapodiscipline watoto, unapodelegate watoto kwa ule, mpatie authority fulani ya kuwakanya. Usimtishie kwamba usiwai point junior wangu siku nzima ndio akona huyu mtoto. Mtoto ata develop tabia mbaya mbaya ya kuvuka mipaka ya kufanya, lakini kwa sababu ulimfunga mikono, zile tabia zitasitiri na zikue character. Kwa sababu kumuonya, patiana power mbili hivi. Akifanya hivi wakati amekula mtoto ajipelekee sahani yake jikoni. Akiacha pale mwambie achukue na usichukue, mwambie arudishe. Lakini akikataa alafu unamchukulia unamficha ndio usikuje kuteteshwa.